MCA was lale. Asitupoteze wakati, ajisalimisha kwa polisi, kwa CID hapa Nakuru, pia tupatie habari kuhusu mambo ya dabaya na jua. Watu yao tunaujia tuko na listi hapa. Wakuja watueleze. Wakati watu nakaa chini na kupanga mikakati vile dunia itaendelea, vile watajenga ma colleges na ma universities sisi na vitu zingine, kuna nakaa chini vile bunduki natoka Uganda kuja pika jati. Chinga tupuka pisa. Utambaza hata uwezo hapa Uganda imekuwa kutoka kwa. Atungekaa chini na wazee mnapanga vile bunduki itatoka. Taingizwa kwa gunia, ingine hata wanaingiza ndani ya tumbo ya ng'ombe. Bunduki, asukuma huku nyume anaingia ndani ya tumbo. Ng'ombe anakuja, amesukuma, ng'ombe anakuja hata. You know the things that they do? Na marazi imejazwa kwa tumbo ya ng'ombe. Wanaleta. Iye effort, mtu anatumia kufanya vitu kama hiyo kweli. Wewe jenga darasa na hiyo effort. Unataka mtu yake kama ni kiongozi, unataka mtu kiongozi, watoto wako wanasoma peke yake, all the chances za wapokoti hii tu ndio mnapata those families, wapokoti wengine wote nakuwa ni bure tu wako tu kwa mifugo. Kind of leaders we have.